Asante sana mheshimiwa mnyinyi, Your Excellency the former Prime Minister of the Republic of Kenya, mheshimiwa waziri, Your Excellency's governors, mheshimiwa wabunge na masenators, kanisa takatifu la Salvation Army ambayo imesimamia matanga ya mama wetu, bamasika kwa ujumula, bwana asifiwe. Akokesha na kumulembe komai, seli na kumumalilisi, mrio mno. Mheshimiwa amesema niwe very brief. Na mimi kwa matanga, hasa kama mwenzako amepoteza msazi, ni kuombolesa. Governor, I want to speak in English so that you understand and the rest of Kenyans understands. A son, if he's looking for happiness, he finds it in a smile of the mother. If you can make your mother smile, you will be happy forever. Na hata mkiwa mmesaliwa vijana wangapi kwa mama, whenever you treat your mom, treat as if you are born alone. So I know you have lost. Tumekaa na wewe nikaona ule upendo ulikuwa nao na mama. Mzee wangamati pole kumpoteza mke wako. Huyu ndiye amekuwa akiwaunganisha na watoto wajukuu wamesema hapa. Naomba amani ya Bwana ikuwe nanyi. Upendo wa mama. Mubabu kusubabu olanga governor walikumunwa kwa mwalo nono kwa halihi. Na kwa niapa yangu mimi na watu ya Bumula niye wa miomulosio mkana na lonja. Kale kakukulinda vula itali ati ili lafuana lulehi. Nona kwa ya kulinda vula hii, nebusi mebo mai bole kumakasi. Dia khabiri, kanisa mimi nimekuja hapa mubiri ya kiubiri. Na akasema ya kwamba mama ameenda safari yenye hawezi rudi. It's true. And at some point all of us, tutaenda hiyo safari na hatutarudi. But allow me, even if I've been given 2 minutes kwa ajili ya kanisa ya Salvation Army. My church history tells me ya kwamba leo Salvation Army, the general manager Brian, ni general wa 21. And the church is standing because the founder of this church, William Booth, was celebrated just the other day as one of the American great Britons, 100 of them. Why? It's because of the foundation and the founders. Sisi watu ya Bungoma na taifa kwa ujumla na Waluhya, we will be respected depending on the foundations that we are laying down for the next generation. Kama tunaweza kubadilisha matanga iwe mahali ya kutusi viongozi wengine, we will not go far. Kwa maana tunakucha hapa kuomboleza jamii ambayo imefiwa. William Booth said this. Alisema hivi, the danger and the worry of the next generation is that we are going to have politicians who do not know God. His people will seek forgiveness without repentance. Last of it all, we shall have Christians without Christ. Sasa hiyo lasma, ukienda kwa matanga heshimu mwenzako mwenye amefiwa. Limalizi ndalo mamulubukusu. Mufukiri lano makulubukusu. Enju etambali kuche. Mayuhala angabuli ya mretawe. Enju etambali kuche. Ya haba kama me, na mwe sulula, na mwe ikira, era kusulula mukhofu. Nono, sisi tunashukuru, hakuna mutu hapa Bungoma, na kama nanajua, mambo ya PPI tumemusaidia, mimi na wamunyinyi, tunajua sisi ndio tunaumia kwa constituency kubwa. But hii mambo ya kuchipisana na kudusiana kwa matanga, wapendwa tuheshimu. Mheshimiwa Prime Minister, yuko hapa, ngoja na muongelesha nduku yangu. Mheshimiwa Prime Minister, nakuomba kitu kimoja. You are a freedom fighter. Wakati wananchi wa Kenya wanalia, when we are discussing BBI, walimu wako hapa wanaumia, daktari wanaumia,
mahitaji ya watu wote iwekwe ndani ili isonge pamoja, isiwe tu viongozi wa juu peke yao. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asanteni sana.